Mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa takriban miezi sita kutoka katika timu ya TP Mazembe Igadaba kutoka Lubumbashi nchini Kongo, namzungumzia Jane Othos Baleke. Basi goli lake alilofunga dhidi ya Raja Casablanca katika mchezo uliopigwa siku ya Ijumaa usiku katika uwanja wa Mohamed V kule nchini Morocco, ambapo Simba alikubali kichapo cha bao 3-1 kutoka kwa Raja Casablanca. Na goli ambalo Jane Othos Baleke alifunga siku hiyo bwana, goli hilo limeingia katika kinyang'anyiro cha magoli bora ambayo yanashindania nafasi ya kuwa goli bora la wiki kwa round mechi za raundi ya sita, mzunguko wa raundi ya sita ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hiyo imetolewa leo kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho la soka barani Afrika, ni Confederation of African CAF, ambapo wameweka listi ya magoli ambayo yanashindania ama yanawania goli bora la wiki kwa mechi za raundi ya sita. Na hiyo imekuwa ni mfululizo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa mabao ambayo yanatokana na wachezaji wao kuingia katika tuzo mbalimbali za kuwania goli bora. Tukumbuke goli la Clatous Chota Chama pia lilingia na kuchukua goli bora la wiki, lakini pia kwa katika awamu ya pili mfululizo pia goli la Clatous Chota Chama lilingia katika tuzo hiyo ya goli bora la wiki na likachukua mara ya pili mfululizo. Lakini pia na mchezaji bora alishawahi kuchukua mchezaji bora wa wiki Clatous Chota Chama. Lakini pia Sadio Kanute pia goli lake lishaingia katika nafasi ya kuwania goli bora la wiki. Lakini leo tena tumeona mchezaji Jane Othos Baleke ameingia katika nafasi ya kuwania kinyang'anyiro cha goli bora la wiki kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo shirikisho la soka barani Afrika Confederation of African Football CAF wao wameannounce hiyo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Twitter, ambapo ndio umetoa tamko hilo na mlisema mabao mbalimbali ambayo yanahusishwa ama mabao takriban mabao manne ambayo yanahusishwa na kinyang'anyiro hicho, na goli moja hapo ni goli la Jane Othos Baleke ambalo alilofunga dhidi ya klabu ya Raja Casablanca, ambapo imekuwa na timu pekee ambayo imeweza kupachika bao katika uwanja wa Mohamed V katika mashindano haya ya kombe la klabu bingwa, ambapo timu mbalimbali zimeenda katika uwanja huo zimekuwa zikifungwa na Raja Casablanca lakini bila kufunga katika mechi mbalimbali. Lakini Simba imekuwa na timu pekee ambayo imefunga Raja Casablanca katika uwanja wao wa Mohamed V. Hii ni Triple Media. Tupe comment yako kwa upande wako unaona kwamba goli la Jane Othos Baleke inaweza kuchukua goli bora la wiki la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tupe comment yako kwa comment section hapo chini, lakini pia usisahau subscribe.